الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا في هذا كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، شكرا إسلام من حولي يا الحبيب العالم العلامة السيد الشريف أحمد بن سيد حامد بن صب الشيخ أبو بكر بن سالم رحمة الله عليه. وأنا هو كازالي وهاكا مغوبيا فيني مولانا مسكتيكو تاريخياك يا كوزالي وهاكي باتا ويقول كويسي بغرميشا كتالي تالي تتخليلي انت بكاليلي كويسي بغرميشا شاء الله تعالى فين هما تمشو تجاليو في فهامو نقويدو تتكيلي. وانا هوي كازاليو هكونغوديا نا غماكي دي شريفة بيا دينا لكي كولي باتا كيني غتكالي شافري na bibi yake pia mzalie babake Said Hamid pia ni sharifa katika al-Shatibi, na mama yake babu yake pia huyo masafa pia ni sharifa katika al-Shatibi. Bwana huyu kazaliwa akawa chini ya ulezi wa wazazi wake wawili, na Mwenyezi Mungu kamjalia kuwa na akili nzuri na kupambika na tabia nzuri. Na kwa nini asiwe hivyo? Na mshairi anakwambia washeu min maadinihi la yustaghrabu wasalahu lfari min tibi lasli, kitu kutoka kwenye maadini yake chimbuko lake asili yake akionekani kwamba ni kitu cha kujingikiwa, mtu akaona kitu kigeni labda. Alafu akamalizia akasema kutengea kwa mtoto kwa sababu ya kuwa na uzuri na kutengea kwa mzee yuko aghalabu, mzee akitengea na mtoto naye hutengea. Mwenyezi Mungu anatuambia na Qurani, walladhina amanu wattabatuhum dhuriyatuhum biimanin alhaqna bihim dhuriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mriin bima kasaba rahim, wale ambao waliamini kisha wakawafuata watoto wao wakawafuata wao katika imani. Nasema alhaqna bihim dhuriyatahum, utawakutanisha nao wale watoto wao kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alatnahum min amalihim min shay, wala hatuwacha katika mali zao kitu chochote. Huyu aliokuwa akakutanishwa na ule mwanawe hatupungukiwa na kitu, na ule mtoto aliyopandishwa juu kwa mzee pia hatupungukiwa na kitu. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa kile alichokituma, basi yeye kajaipa rehani, ataigomboa kile alichokituma. Jalie tutume mema tujigomboe kwa haya amali njema. Bwana huyu akasoma hapa Unguja, soma dini, soma skuli vizuri sana, akafanikiwa mpaka kufika form 4, na kila mwaka tumeeleza, lakini kila kikariri na kwa uzuri, Alhabibu Ali Alhabshi rahmatullah alayhi anasema wainshitumu an tahfadhu ma alimtumu fadhalika fi tikrari nafsi watahidani, mkitaka kuhifadhi yale ambayo umeambiwa, basi natakiwa kukariri dasa na kukariri na kuzingazinga, yani kila kati kurudia rudia yale masala. Sasa na sisi ilikuwa kwa fomu zetu finyu kabisa, hususan mimi Hamad bin Simama nitazungumza, mimi ndio nasahau hasa sana, wana haja kujikumbusha mimi kila mwaka, kila kitakozungumza inabidi ngia kitako kwanza nitizame. Kwa hiyo hapo utakosea kwa sawa, lakini sasa hivi watu wengine mahudhari wana akili kali, wanafunga vitabu vya ibada, vya swala, vya somu, vya hija,
Alafu wanavitoa, anagawa watu waenda kutazama vile ibada wanatumia, na filhali gani na mambo satele. Hataki kumpa mtu ambaye aliyojua yake na Mwenyezi Mungu anatuambia kwa kulete ilmi hadimu. Chochote unachokifanya wewe usijiamini, hususan mambo ya ibada na muamalati. Usiteki kazi ukafanya jambo kwa unafanya khairi kumbe ukaja kavuruga. Mtafute anayejua aliyejuu yako, japo kwamba wewe unajua, lakini mtafute aliyejuu yako. Unajua sasa kuna mtu kandizini, mtafute mwambie, hebu tazamie hii kazi nimefanya kwa sawa. Basi utafanikiwa sana kwa katika mpango kama huu. Bwana huyu kasoma vizuri, kama tulizungumza, na akili yake nzuri mpaka akafika form 4. Wakawa sasa kwa katika mtihani. Mtihani ule kuna tatizo litokea na wanafunzi kati yao na walimu, wakakubaliana na wanafunzi, maana tufanye mgomo, kuna somo fulani sisi tusifanye mtihani. Wakakubaliana hivyo, itifaki kapita hivyo. Siku ya mtihani wale jamaa wakamkhalifu huyu bwana, pamoja na huyu tulimzungumza hapa, Said Ahmed Hamid Masam. Wale wakachukua pepa, wakajaza mitihani yao, wakakufanya maskini. Lakini huyu bwana Mungu kampa kitu kizuri, akili yake nzuri, akafanya mitihani masomo mengine yote akapita uzuri. Pamoja kwamba na ule alikuwa hakufanya akagomea, lakini hakuanguka akafaulu. Huko nyuma huko nilikuwa nikizungumza kwamba ule ulimwangusha mtihani ule. Kumbe sivyo. Na nilizungumza mwaka jana kwamba kuna mtu alinifahamisha akaniambia, mimi nakumbuka hapa, kanifahamisha vizuri. Mungu amjaze khairi nasema. Kwamba alifanya ule mtihani ni pamoja kwamba ule alikuwa akagomea, lakini Said Ahmed Masa alifaulu vizuri. Akapasi vizuri, lakini walimu walipomwona kwamba ujamaa kagoma huyu kufanya mtihani, wakaamua makusudi kumkosesha nafasi ya kwenda kusoma Makerere University huko Uganda. Bwana huyu wale jamaa wanaohusika wa Makerere kule wakatizama, wakasema huyu kapita vizuri sana, pamoja kwamba ni somo moja hakulifanya, huyu kapita, tunamtaka sisi huyu. Na huku shatupa habari kwamba kaanguka. Babake akimwambia, basi mwende bwana, umeanguka hapa, Makerere yako itakuweko Tarimu Hadhramaut. Akamtengeneza safari, akaenda zake kusoma Tarimu Hadhramaut. Na kufika Tarimu akaingia ndani ya chuo cha Ibati Tarimu pale, na chuo hichi alhamdulillah, Mungu ajalia, mimi nimekwenda kusoma pale miaka mitano alhamdulillah, na bwana huyu kasoma miaka kumi. Na miaka kumi hiyo toka 1367 hijiria ameingia katika mwezi wa Shaaban, na mpaka 1377 hijiria akaondoka katika mwezi wa Shawwal. Akakaa miaka kumi mfululizo. Alhabibu Abdul Qadir bin Nabi rahmatullahi alayhi anasema bwana huyu, kwanza niwataje mashaka zake labda kufika huko. Hapo Unguja alisoma kwa al-alim al-allama Sheikh Suleiman bin Muhammad al-Alawi rahmatullahi alayhi, pia atasoma kwa al-alim al-allama Sayyid Alawi bin Sayyid Abdul Wahhabi Jamalillahi rahmatullahi alayhi, pia atasoma kwa al-alim al-allama al-da'iya Sayyid Umar bin Abdullah bin Sheikh Abubakar bin Salim al-mulaqabu bibiyi baraka, pia akasoma kwa al-kutub al-habib Umar ibn al-habib Ahmad ibn Abu Bakr bin Smith rahmatullah alayhima, pia akasoma kwa al-alim al-allama al-sayyid Ahmad bin Hussein bin Sheikh Abu Bakr bin Salim. Hawa ndio mashehe zake walikuwa kwa Unguja, na yeye akasoma mahad al-islam pale Qurtani. Bwana huyu pamoja na kuwa na kapata chimbuko zuri hao mashekhe, ilikuwa inatosha, hajataka kusoma Hadhramaut kwa mashekhe yao. Hao mashekhe ndio tajaba, inatosha kisha somo. Lakini baba yake kwa maksudi hasa akaamua kuenda zake akasome Tarimu. Akaenda kule Tarimu akasoma kama huo mwaka uliotaja aliingia na mkoa kutoka, na Alhabib Abdul Qadir Al-Munadi rahmatullahi alayhi anasema bwana huyu alipokuja Tarimu, kwanza alianza kusoma kwetu sisi, kuanza sisi kumwanzisha. Sio kuanzisha mwanzo, vile vitabu vya kuanza kule ile mkara aliyokuwa kule, akaanza kusomeshwa na kina Al-Habib Abdul Qadir. Anasema mpaka tafikia sasa akaingia kwenye haraka zetu kwa tunasoma pamoja. Na katika jumla ya mashehe waliokuwa amesoma kwao kule ni Al-Habib
علوي بن شهاب الدين ولبانا انتدى مرنيكي بتشاكي لكم مثلا كون كوجا مجباني ولي أفن يقفين قوة بيدا لأحباب وأهل بيت رسول الله أبا كنا كيقول لك أحبابي رسول الله في أنا تحكي كتونغو لك يكون لك نجيل أحبابي أهل بيت رسول الله يقول موجة مانا يتواني كل سعودية إن لك كدوب اللي منتوكا تحكي لك كتابه أسمى علموا أولادكم محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا كنا تيجينا أسمى علموا أولادكم محبة أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم Mfano ukimpenda mtu mbele sala wapende ni watu wake. Na ukimpenda mtu yoyote na wale watu wake pia wapende. Manake mezungumza juma huko mtu kio tamsifia mzee wake kwa uzuri atafurahi sana mtu. Kwa hivyo na mtoto wake basi mzazi ukimsifia mtoto wake kwa uzuri mzazi atafurahi. Na kuonesha mahaba yako sio unampenda fulani alafu manaye humpendi. Haitakuwa haendi hapo. Bwana huyu akasoma kule Tarim pia kwa al-Allama Sheikh Salim bin Said Bukeri katika maktaba ya Jamii Tarim pale kipindi cha Jumaa Tarim pale kuna maktaba juu alikuwa na darasa ni bwana akisoma pale na msomeshaji ni bwana alimtaja al-Allama Sheikh Salim bin Said Bukeri pia akasoma kwa al-Allama al-Habib Sayyid Abubakar bin Muhammad Sirri huyo katika jambo lile la Sirri pia akasoma والحب العالم والعلامة الحبيب محمد بن سالم بن حفيظ ويو باباك الحبيب عمر بن حفيظ ويو أن تنقذ كتابه تلقى كتاب شاكي معروف جاء ميراث تكملة في زبدة الحديث ويو بانا وصونا الشيخ الغمويو نا ويشو قسام الحبيب القادم ويشو بانا كتبو زيدي كتبو زيدي نا الحبيب حسن بن عبد الشافعي ambaye ndio alikuwa wako pamoja na pamoja hivyo tukadi lakini usha kachukua kaelemea zaidi kuchukua kwa huyu bwana na huyu bwana alhamdulillah bahati nzuri nilimiliki nilipokuwa Tarim ndio alikuwa mudiri wa libati baada kukaa kama mwaka na kitu akafariki na huyo alikuwa ni walimu mkubwa na masiku yake Tarim ilitetema kulijaa watu wengi sana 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 ingawa ni kitu kidogo lakini akaletwa pale Tarim na alhamdulillah kuhudhuria katika masiku ya walimu kama huyu na baada kumalizika muda wake wa masomo mara nyingi naeleza kabla ya kuingia hapo huyu bwana alikuwa anajua lugha ya English kwa uzuri sana bali babake pia akijua lugha ya English kwa uzuri sana al-Habib Said Habib Mansur asakanilikana kule Tarim na kule kuna matajiri katika masharifu kuna ukoo unaitwa al-Kaf kwa matajiri wana pesa zao wakati huo walipokwendea hakuna umeme na nchi yenyewe ya bara Arabu kama ile ina kufungua. Mfano, ina joto jingi, ina msimu wa joto kija joto na kwa joto jingi sana. Ikija baridi na kwa baridi sana. Kwa sababu kuna umeme. Asema bwana hao peke yao katika nyumba yao ndio kuna umeme. Wana pesa nzuri sana. Wakamtaka huyu bwana akawasomeshe watoto wao nyumbani mwao. Na wamempangia mshahara mzito sana. Mshahara kama huo mimi leo hata kama tujiunge sipote lambani. Sasa mimi nitamsomesha mtu wako vizuri sana sio na wasiwasi. Hata watu hajui. Lakini huyu bwana alikuwa na zuhudi. Alikuwa zahidi huyu Sheikh Ahmed Habib Mansur. Akasema mimi siwezi kufanya jambo hili. Sababu nasema mimi nakosa na hofia kukosa adabu kwa kukosa adabu salaf somo hili liko halipo hapo Tarim. Pia kwa kukosa adabu hii Tarim mwenyewe Tarim al-Ghanna. Watu walikuwa na zuhudi. Na zuhud ni kitu gani kipanyo mbo dunia? Zuhud anatuambia zaidi ni ule ambaye anajiepusha na mambo ya karaha wachila mbali kuingia ndani ya mambo yaliokuwa ya shubuhati. Mambo ya karaha anajiepusha. Na alwari ni ule ambaye anajiepusha na mambo ya shubuhati. Kwa hivyo huyo zaidi mukaddam ala alwari. Zaidi ni mtu ambaye ni shubuk nini wale mambo ya karaha yale anayepuka. Wachina mbali mambo likuwa shubuhati. Na shubuhati wakati mwingine lazima kuingiza ndani ya haram. Kabla sema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo bwana huyu akakataa. Na bwana huyu alikuwa akipelekwa pesa yake kwa mwezi. Sasa ama bwana ilikuwa ile bahasha inaingia kwao. Maana kama kwamba wao wanaomba wampe huyu pesa kitu kama shomo. Sasa akatanguliza chambo hapo anampa mwanzo kabla hata mwezi hajamalizika pesa. Akajua kwamba huu ni kama na kururiwa mimi. Sasa watu wanataka kunichambuza mimi.
akakataa jambo hilo na akamwambia nataka hizo pesa mnipe kwa wakati mwisho mwezi ndio mnipe nitangulizie yote hiyo nini hofu asija kaghilimika akahadaika hizo pesa hizi zina hadaa sana na darahima fil mawatin kulliha utasibu bijala mahabatan wa jamala fahiya fahiya lisanu liman arada fasaha وهي لسلاح لمن اراد قتالا هيو ndio dirham ilivyo si bidham dirham tu basi ta shilingi pia sio ni metode kumbadilika mkono shilingi hebu na shilingi hiyo dola ipo riali ipo kila pesa tunatumia kwa hivyo bwana huyu Mwenyezi Mungu akamhifadhi kwa sababu ya wema aliokuwa nao toka utotoni kwake na malezi aliyopata na tarbia na elimu aliyopata ikawa kakuwa zaidi imemuingia takwa ndani ya mwili wake akaondoka kule hali ya kuwa kashiba vizuri ilivyo. Sasa ikafika siku sasa nataka kufanywa hafla ile hapa tunasema mahafali wakaandaliwa wanafunzi wakaambiwa kesho bwana kila mmoja afunge kilemba. Kiongozi afunge kilemba sasa hivi utapaa mpaka juba sasa. Wao mambo afa kilemba kile utapaa mpaka juba. Tutupia na gasta pia shingoni. Wana huyu yeye hakufunga kilemba. Wale wanafunzi wote wakamaliza ile kila mmoja afunge kilemba. Alhamdulillah. Ule bwana watu mekaa kwenye hadhara sasa watu wanataka kutoa zile zawadi zao na kutoa zile kupiliwa dua kuna shahada katua kuna shahada tuseme kwa kuna shahada kuna shahada basi akaambia bwana njoba hapa mlango wa jana leo mkija mfunge kilemba mbona wewe kufunga kilemba unajua nijibuni sasa mimi sijui kufunga kilemba basi akafunga kilemba na shehe wake mbele ya hadhara hii kila mmoja akatamani yale tingekuwa mmefungwa kilemba mimi kwa nia yake nzuri akafungwa kilemba na shekhi wake kwa hivyo ikawa huyo bwana katoka karibu nzuri sana akafungwa kilemba hiyo ndio libasa ambao wanaitafuta watu sasa kinguvu nguvu nifunge bwana kuchukua video naonyesha na mimi nionekane mfungwa kilemba nimetishwa juba nimetishwa kibao nimetipua kashaba begani ni ugonjwa haya mambo yanakuja wenyewe bila kuyataka kama wewe habib Said Ahmad rahmatullahi imekuja mwenyewe bila kutaka kwa sababu ndio uchambu wake kwa hivyo haya tunazungumza haya ni darasa muhimu kweli sana kwa sisi hii ni darasa muhimu tunaona mazungumzo ya story mimi tu labda msemaji si mzuri lakini ukimpata msemaji mzuri unaweza toka lia mambo kama haya ni mambo mazito si mambo madogo lakini kwa vile mimi ni dhaifu unajua mambo ya kuathiri ni takwa ndio natoka neno minal qalbi ila alqalbi mimi mwenyewe nahitaji kuwa na takwa kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atutie ndani ya njia kama hizi tuweze kufuata tuweze kuelimika na haya yote kwamba tumejigoteka hatutaki kuswali hatutaki kusoma na kuswali pia kuna watu hataki kuswali ajabu kuna watu wanaingia msikitini kwenye maulidi wanaingia kwenye madhikiri kuswali lakini hawataki kuswali pia na kuswali pia sika mlimi umeteleza pia kuna watu wanataka kuswali ndani pengine unaweza kumkuta kuna mtu aswali kutila mbali na tafsiri unafahamu bwana kwa hiyo tunatakiwa hizi nyendo za watu kama hawa iwe mazingatio kwetu vipi bwana huyu kipindi kigumu kama hicho alipokwenda kusoma tapangiwa mshahara mzito lakini kakubali kuwa na dhiki mpaka ile pesa ilotoka huko kutoka kwa babake na pia tumepokea habari al-Habib Omar bin Smith rahmatullahi alayhi akimpelekea bahasha bwana akimpelekea bahini mfahamu akimfikia akimsaidia kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamjalia huyu siku alorudi hapa akakuta baadhi ya mashehe wengi washatangulia mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shenda mbele hapa wakabaki lobaki kwaana akamkuta Sheikh Selmani Selmani kafa mwaka 1390 na huyu bwana kafa 1397 Hijria nazungumza Hijria nimeka kidogo mtapiga hesabu nyinyi miaka Hijria huyu bwana alipokuja hapa kawa na mabwana walikuwa wamebakia kukutana nao kana darasa nasomesha katika msikiti huu akisomesha darasa Jumatatu na Ijumaa nakumbuka vizuri darasa la Ramadhani hapa akisomesha na wake pale kulikuwa kuna makasha pale akisomesha pale tawataja wote wale walikuwa wakisomesha pale bana nakumbuka pale Said Muhammad Abbasi alustadhi mjana mbwana khairi na mwalimu Kasim Zaharani hawa wili wameshatangulia mbele haki Mungu arahamu huyu mmoja yuko Said Muhammad Abbas na akisomesha darasa yake siku ya Jumaa fardhani Jumaa mdogo
kitoa hutuba pale na pia akiswalisha nafikiri hili hapa wadogo sisi pale kiswandui tumeswali hili sisi pale sasa wadogo wangu pia nishasahau nani akiswalisha lakini nakumbuka bwana babake yule Sheikh Abubakar Bashwaibu nikataka alikuwa kiongoza zaidi kutoa zile takbira nakumbuka vizuri sana kwa hivyo bwana huyu akawa ndio mkadam katika kusalisha misikiti ya Ijumaa ikija katika kutoa mawaidha na alikuwa msomaji mshidi mzuri sana ana sauti nzuri ya tabii sio ile sauti ambayo ya kutia nakshi ya kusudia kujitarifisha sauti nzuri sauti yake tabii nzuri kabisa mpampa kipaji hicho na alikuwa msomeshaji msomi mzuri na bwana huyu alikuwa katika darasa zake Allama al-Allama Sheikh Sulaiman Alawi akiwaambia wanafunzi leteni kule msikiti wa Furudhani kule mtasikilize darasa ya Sheikh Ahmed Hamid Masad mashehe zake wanahudhuria pale mashehe zake wanahudhuria amini tena kitako staki na sadiki kitako staki kwa kila mbali sio kitaka labda sadiki kwa ukipenda sadiki sasa kumbe ni kweli mambo kwa sababu ni karama hizo mafao akienda akiwaambia wanafunzi wake Sulaiman ndendeni pale msikiti wa Furudhani mkasikilize darasa kwa Sheikh Ahmed Hamid Masad mashehe zake wanahudhuria kumsikiliza huyu bwana hiyo ndo hali ilivyo na vitu kama hivi ukivizungumza watu wanaona vitu vigeni haiwezekani anaweza kupali vitu kwa ndani ya mtandao huyu Sheikh kwa pale fulani sasa kunafanyika hivi kunafanyika sasa ndio mpaka ile kusimu ndio onyeshwe madhumuni zamu mashehe kama ile ile tukadiri ile ile kwa mpita kule kwenye haram ikaonesha tena simu sema hii kuna malaika wanaonekana hivi pale kama walikuwa hawajui watu kama malaika wanashuka kumbe ni kwa kweli malaika malaika wanashuka kwa hiyo jamii usamini Qurani inasema tanzalu malaikatu waruhu fiha bi rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta ma tulay baqa alfajiri malaika wako kwa shughuli kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe baraka zake bwana na wazee wake na mashehe zake na wanafunzi wake na unajua hawa watu waliotangulia nyuma wamebahatika. Shahidi anatuambia msemaji ubeti ile mkangu ndio kusahau sawa. Lakini ala kulli hali huyu bwana ile hali aliyokuwa nayo shahidi anatuambia idha halat linatu qalban ina maana yake msaada wa Mwenyezi Mungu ukishuka kwenye moyo wa mtu nashita fi ibadati al-a'dha msaada Mwenyezi Mungu ukishuka kwenye moyo wa mtu basi viungo vile vya vile mwanadamu vyote vinaingia katika uchangamfu wa kufanya ibada kwa sababu msaada Mwenyezi Mungu basi wote hao imeshuka ile inaya ya Mwenyezi Mungu na sasa tunapomba Mwenyezi Mungu atuteremshie inaya yake ndani ya wenzetu azisafishe ndio hizo nyoyo zetu ndio zilizoharibika haya mambo yote tunaona kwamba mbona hivi mbona tumepotelewa tumeharibikiwa tumevunjikiwa kumbe hizo nyoyo zetu zimeharibika yakuluna zamanu bihi fasadun wa hum fasadu wa ma fasada zaman wanasema zama zimeharibika bwana kumbe wao ndio waliharibika zama zimeharibika zama ziko vile vile bwana muharram safar rabiul awwal rabiul thani ziko vile vile mpaka mwisho wa mwaka hajabadilika na ukija huko kizungu januari februari miezi ndio ile ndio bali ni sisi ndio tuko tumeharibika kwa hivyo Mwenyezi Mungu atengeze nyoyo zetu asisafishe akutoe mafungo yaliyokuwa ndani zetu za uharibifu, bughdha, hasadi, hikdi, ria, ujubu, mambo chungu mzima. Haya mambo haya kiwemo ndani ya nyoyo atufanikiwe tunaharibikiwa. Ndio haya ndio kwa nami mimi kipi kidogo nataka kusema hakiki sababu ndio hayo nyoyo zimeharibika chafu nyoyo zimeharibika kwa hivyo Mwenyezi Mungu asitengeze nyoyo zetu. Kuna watu wana shida bwana. Kuna watu ambao wanataka dua sembumezi. Kuna watu wana matatizo, kuna watu wana madeni, kuna watu wana mitihani, kuna watu wana maafa, kuna watu wanataka kuoa, kuna wanataka kuolewa, kuna watu wanataka watoto, kuna watu fahamu zao zinapata tabu, wanataka kusoma kifahamu zinasumbua. Watoto masikio nafanya mitihani wote wanatakiwa waombe Mungu. Mwenyezi Mungu katika yote pia na Mwenyezi Mungu sisi atuhitimishe kwa wema. Amin. Atupe mwisho mwema. Ndio ndio zetu lakini mwisho Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Amin. Ya Allah biha ya Allah biha. Allahu subhanahu. Kisema dua hiyo shetani anasema kasama dhahari. Mwenye kuomba tu husnul khatima shetani anasema amenivunja utu wangu mgongo. Hapa kuna mgeni. Kaja kutoka Faransa. Jina lake Dr. Qasim bin Muhammad
yeye ni balozi wa ambasija lakini huko Faransa. Kaja hapa kwa ajili ya ziara yake na kasikia leo hapa kuna hauli. Nasema mimi hapo mjini Gofu mzee wangu kasoma. Sasa tutampa muda. Mimi nasema sana, tutampa dakika 10. Utinambali, dakika 10 au kiwezekana hata dakika 5. Kwa sababu watazungumza lugha itabidi ifasiriwe. Bora chukue dakika 5. Ndio ushachoka. Au tumpe dakika 10. Pengine atatoa vitu vizuri zaidi kuliko nilivyosema mimi. 10. Na? Kwani kukampa magharibi itakuwa? Kuna chakot. Mpe basi dakika 10 atajua kwamba tumempa ihtiram. Azungumze. Kisha khalifa wa Shadhili Sheikh Muhammad Zain Baba atazungumza kwa Kingazidi. Maksudi tunafanya zungumze sana. Anajua Kiingereza, anajua Kiarabu, anajua na Kingazidi, anajua na Kifaransa. Sasa mimi nimechagua mimi nafsi yangu. Nimechagulia zungumze Kingazidi. Ili jamaa zetu Kingazidi wafurahike, walikuwa na kidua kisikie na walikuwa haja kidua Sheikh Muhammad Baba atatufasiria tutasikia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa rahmatullahi.